kweli. Zikionyesha taharuki kwenye kanisa lenyewe Ubungo pale. Ikiwa kuna video ya askofu mwenyewe, akieleza kwa na mbunge akiwa amezungukwa na watu ambao yeye amewatambulisha kama maaskofu viongozi wenzake wa makanisa mengine, anasema hivyo. Ni makanisa mengine. Anasema walimkimbilia kimsingi wenyewe, anasema ni viongozi wa makanisa mengine ambao walimkimbilia. Sasa sijui makanisa mengine au mengine ya kwake ambao sio hili. Lakini anasema tu makanisa mengine. Mwenyewe yake mwenyewe ana branch nyingi. Ana branch. Sasa anasema wakati huo video inaeleza kwamba kwa kidai kwamba amezungukwa na askari. Sasa kwenye video. Kwa hiyo ninachokiamini, kama kuna operation yote ambayo imefanywa na jeshi la polisi, hakuwezi kukucha katika mchana bila kupewa taarifa. Yani jeshi la polisi itatoa taarifa kwa pengine kulikuwa na jambo gani. Lakini hapo kwa kuongezea mpo Mtei ameanzisha. Yani Mtei ameona kwenye vyombo vyake, ameona kwenye mitandao, amekutana nayo. Sawa. Na mimi nakumbuka ni kuna mtu alinipigia usiku nimelala, akakueleza. Akaambia bwana njoo sijui, kaambia bwana mimi sio jeshi la polisi. Nikamwambia hivi bwana mimi sio. Mimi mwanahabari. No. Sura sema ukweli. Bwana usiku ulikuwa nimelala mjomba. Habari watakuja hapo. Kwa sababu sasa ukisoma hii taarifa ya msajili. Hapo imetoka kwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Ambapo Wizara ya Mambo ya Ndani ndio inashughulikia taasisi za kiraia, ikiwemo taasisi za kidini. Ambapo chini ya hii wizara ndo kiongozi mkuu ni Waziri wa Mambo ya Ndani. Sawa. Sasa baada ya agizo la kufungiwa, polisi wakachukua nini? Hatua. Sababu pia hata ukitazama hiyo barua baada ya taarifa, yani pale inabidi tena taarifa kutoka. Sababu hiyo barua pia CC chini pale ni kwa IGP. Okay. Kwa sasa maana ni kwamba hapo sasa doti yani zinaunganishwa sasa. Msajili anapo kwa sababu ndio ana mandate hiyo. Yani kwa mfano kama mimi baba nilikupa wewe nyumba. Nikasema bwana, nikatoa bwana mchungu, kuanzia leo nyumba yangu nimeifunga. Kwa hiyo inabidi mama yako ukikuona hapo kabisa wakufuata kwa mbeto. Kwa sasa mama sasa inabidi atoke aje. Maana ni kwamba ukisikiliza taarifa, maana ni kwamba kuna barua imeenda katika vyombo husika. Sasa vile vyombo vinachukua nini? Hatua. Hapo sasa nimekuelewa bwana mchungu. Basi kwa sababu tunakuja kuisoma hapo, tumesema ili tusikie na alichokizungumza. Sawa. Bwana, je, tukiachana hivyo, jana kesi ya mwenyekiti iliunguruma. Na kwenye magazeti imeandikwa sana, lakini mimi nataka tumsikie alichozungumza wakili upande wa utetezi kwenye kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, akisema mahakama imeridhia bwana kuwapa nafasi mawakili upande wa jamhuri kuendelea upelelezi mpaka utakapokamilika, ndipo kesi itasikilizwa. Tumsikie akizungumza wakili. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 6 2025. Mahakama ya hakimu mkazi Kisutu chini ya hakimu mfawidhi Kiswaga ilikuwa inakuja katika kesi ya uchunguzi wa awali ya kuhusiana na makosa ya uhaini dhidi ya Tundu Antipas Lissu. Leo ilikuwa mpango na mahakama kwamba upande wa mashtaka waweze kueleza upelelezi umefikia wapi, kwamba uchunguzi wa kesi umefikia wapi ili mwisho wa siku ule uchunguzi wa awali uweze kuanza. Sasa upande wa mashtaka wamesema tena kwa mara nyingine kwamba upelelezi bado unaendelea, hujakamilika. Wamesema faili imerudi sijui kwa mkurugenzi wa mashtaka ya jinai wa taifa, na bado huyu ambaye kuna vitu ameagiza vichunguzo zaidi. Sasa upande wa utetezi tulikuwa tunapinga kwamba si sahihi aingia akilini kufungua kesi kubwa namna hii ambayo inahusisha tu maneno ambayo anasema kwamba nimeleta uhaini, alafu kasema unaenda kupeleleza maneno. Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda, na kwa pamoja tumeichagua East Africa Radio kutuleta pamoja. East Africa Radio, together tunawakilisha. East Africa Radio, together tunawakilisha. 92.1 East Africa Radio Mwanza. Together tunawakilisha. Usitoke. Baki hapo. Tunalipa bill. Dakika 0 tu. Tunarudi.
We got the DJs. You're listening to McKay. DJ McKay. Allah. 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 DJ McKay. Wicked. DJ McKay. You're listening to DJ McKay. East Africa Radio. DJs with the fire mix. East Africa Radio. All hits. The feeling of good music. All hits. 90.1 East Africa Radio, Bukoba. East Africa Radio. Together tunawakilisha. Yo, my best hapa kakao. All the way from Nairobi is Bensoul aka Papa Soul aka Suda. Kapteni hapa Sholo Mwamba Geuchuma Nondo studio haya. Bando is all the way from Shy Town. Majaliwa Tundu Beri Areremzi hapa. Hivi Arusha tunasikiliza East Africa Radio. Mmenipata hapo? Mnaona nje hiyo? East Africa Radio. Together tunawakilisha. Yes, hii ni Super Breakfast East Africa Radio. Karibu sana ule ambaye pengine ndo kwanza kabisa naungana nasi. Tumeanza nawe mapema kabisa saa 11. Tunakwenda nawe mpaka 3 kamili asubuhi. Kikosi kazi kiko kazini bana, kuhakikisha tunafanya kazi ile kazi ambayo inafanyika na inakuwa kazi sahihi ya kufanyika. Mimi naitwa John Lupokela, niko pamoja na Exaudi Mtei, Godfrey Mchungu. Tufuatilie kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Njoo pale YouTube tunapatikana kama East Africa Radio, tuko live kabisa. Ukija pale basi unatuachia tu ujumbe wako na sisi tutausoma vizuri kabisa. Mengi tumeyazungumza hapa. Naweza pia kutembelea kwenye ukurasa wetu. Tumeuliza swali kwenye mtandao wa kijamii pale kuhusiana na siasa za sasa hivi. Kama zinawasikiliza maoni ya wananchi wenyewe. Zinasikiliza maoni ya wananchi. Oni lako limewahi kusikilizwa? Unaweza kutuandikia pale. Kwenye mitandao ya kijamii bwana, iko hivi na hivi mtazamo wangu, lakini pia kupitia 0683 802966 tapendeza zaidi. 0683 802966 tuachie hapo. Lakini ukitembelea kwenye mitandao ya kijamii, njoo X unatupata vizuri, njoo Instagram, njoo Facebook pale ukituachia na yenyewe inapendeza, tutasoma. Na mimi kwenye mitandao ni Lupokela 15. Exaudi Msaka habari. Wanapita pale pia nipo. Sio serious sana pia ukija pale. Chana mambo serious. Pale usirias wa kuachia pembeni. Kaka tunamheshimu sikia. Ile mitandao sasa. Sio niheshimu huko mtaani. Ndio kwenye mitandao kila mtu ana style yake ya kuishi. Ile ni digital rafiki yangu. Wino nzito. Jomba tupeleke bana. Sasa bwana, magazeti yameandika taarifa nyingi, lakini miongoni mwa taarifa iliyopo ni kesi ya Tundu Lissu ambayo jana iliunguruma. Tumegusa kidogo sana. Mwananchi wameandika mnyukano wa kisheria kortini baada ya kusikilizwa. Hasa hapa amemnukuu Godfrey Mhini, hakimu mkazi mwandamizi Kisutu. Anasema baada ya kusikilizwa hoja za pande zote, nimeona kuwa kuna sababu ya msingi kuahirisha kesi hii ili kupisha usikilizwaji wa maombi ya jamhuri. Ameweka picha hapa ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu akiwa anaingia mahakamani pale. Najua watu wengi sana jana tulikuwa tukifuatilia ile live ile ya kutoka pale mahakamani kwa mara yetu ya kwanza kushuhudia tukio kama lile. Tumejifunza pale, mjomba, ukimaliza unakuwa umeshapata ka elimu ka sheria kidogo. Sasa ukienda mahakamani ubabaishi. Unajua shida kubwa pia sisi wananchi hatujui. Tukipataga kesi za kwenda mahakamani tunateswa kwa sababu hatujui chochote kuhusu mahakamani. Kuna rafiki yangu alienda kwenye kesi ndogo tu pale mahakamani kwenye makosa pale akapata kesi nyingine ya pale ya kuidharau mahakama. Umeenda kwa kesi nyingine. Kaenda pale amekaa, kumbe simu yake hajaweka mtetemo wala nini. Imeita pale akapokea chini ya kiti. Ni bebe.
Ngambia safi basi. Unaidharau mahakama. Kesi nyingine utaijibu baada ya hii. Kwa hiyo au unaenda pale rafiki yangu umekula zako nini wanaita hiyo. Kwa hiyo maana yake hizo zikiwa live kama vile tunajifunza pia. Unapata kaelimu hivi. Kwa mara ya kwanza kwenye mitandao ya kijamii au wanasema sio mitandao tu, kushuhudia kesi. Shuhudia kesi kupitia vifaa vingine. Yaani kuna wale ambao tunakwenda pale. Acha kwenda pale. Kushuhudia ukiwa nyumbani kwako. Yaani umekaa. Na sio kushuhudia tu zile picha na nini, kuona mwenendo mzima kwamba kuanzia mwanzo. Wewe unasemaje? Wewe unajielezaje? Wewe unateteaje mpaka inaisha. Maswali na majibu yanatolewa pale. Mimi nasubiria sehemu ile ya na yenyewe itakuwa live bila shaka. Kama imeanza hivi maana yake ni utaratibu ambao wameamua. Mahakama basi tuwapongeze mahakama. Hawezi kutukatia nusu. Tuanze leo tukati tena inakuwa sehemu gani jamani mahakama. Ukianza mwanzo unamaliza mwisho. Tarehe 16 najua tutakuwa tena live. Sasa yani mimi nilikuwa unajua huwa napenda sehemu gani ambao tunasema naisubiri kwa hamu yani. Kama tunavyoshuhudia nyingine zile. Wakati wa maswali na majibu kwa mashahidi. Kile kipindi kitamu sana kile. Kwamba wewe ulikuwa wapi? Ulionaje? Kwa nini uliona ukanyamaza? Ukusema. Ulimwambia nani? Hizo ndio nzuri. Hivi itakuwa live kweli hiyo? Kwa live hiyo. Tutashuhudia bwana. Kama bwana imeamua kutupa haki ya kutazama. Hongera sana mahakama bwana. Mahakama rafiki zetu. Baadaye tutakuja kuwauliza pia mahakama watupe ni aina gani ya kesi ambazo mtu anaweza kupiga vile live zile. Pia kesi za watu wanao lawiti ziwekwe live. Tunazishuhudia. Waone sura watakapokuwa wanashughulikiwa. Wewe ikawaje umeenda kuna nini? Yani ajire tuone ana sababu yoyote ya msingi. Sio tunazifuatilia. Kwa sababu ni rafiki zetu mahakama Tanzania. Wanatusaidia pia kutuambia. Au nikiwa na mtuhumiwa wangu nikishamshtaki naweza nikaomba jamani naomba iwe live. Alafu inakuwa kwa nani wao. Sio wao wanairusha pale. Na wasambazia ndugu zake mtuhumiwa kwamba angalieni kimwajibisha au ndugu zangu pia. Na inaweza ikawa sehemu ya fundisho vile vile. Kwamba watu tuone sheria inavyofanya kazi. Hakuna makando kando. Pia hii unajua inawapa credit wao pia mahakama Tanzania kutokuwa na wasiwasi wa maamuzi itakayotoka. Kama kila mtu aliona kwamba hawa walikuwa wana ukosefu wa hoja hizi, hawa walijibu hivi. Kwa hiyo haki imetendeka. Safi. Kwenye Nipashe pia ameandika Lissu azua zogozi kortini. Ni baada ya kutamka no reform no election mbele ya hakimu. Wakili wa serikali adai ni dhihaka kwa mahakama, ataka hukumiwe kifungo gerezani. Mahakama ya muonya yakataa kufuta kesi ya uhaini. Nimeiona sawa pili pia jana alipiga ile tena no reform no election pale. Baadaye kaona kama amedhihaki mahakama. Alipiga no reform. Alivyoingia pale. Sasa baadaye watu wanaitikia pale. Na kwa mujibu wa nani hakimu wasema akasema hata walioitikia wakili wa serikali ambaye alidai kwamba hata walioitikia pia ni dhihaka kwa mahakama. So kwamba hata unaitikia kwamba pale ikishapigwa ile ikianza kunahitajika ukimya na sio vinginevyo. Somo na hichi na kwa amepewa onyo pia inapozidi kuendelea sija karudia tena. Kwa next time hataki kufanya hivyo. Hatakiwi. So akifanya tena ikishaanza. Ikianza sio kabla. Yaani ile kabla ile. Kama kuwai pale akaipiga ile sana. Lakini ikishaanza ile. Na ile pale mpaka inaanza mimi sisi tayari imepigwa. Ndio. Akija sasa ishaanza. Kimya sasa pale. Labda ile unapiga labda ile wakati nyinyi mmeingia pale wakapiga ile pale watu wakaitikia. Ndio kishaanza pale basi. Kwa hiyo taarifa kubwa ambayo pia kwenye magazeti imewekwa na nimeona pia John Heche makamu mwenyekiti wa Chadema rafiki yetu John Heche yeye akisema kwamba yani yeye sasa jana naye unajua alikuwepo pia pale alikuwepo makada mbalimbali wote walikuwepo kesi kubwa sana mwenyekiti ameshtakiwa kwa nini mahakama sio sipokuwa pia tutahoji kwa nini haupo yani mbona makamu muonekani hivi sipokuwa tutahoji mbona makamu haji alafu sasa makamu naye mtaalamu wa kutusikiliza kama ambavyo nitakuja kuhoji kwa nini kuna watu siwaoni kuna watu waoni kama yupo kwenye Nipashe hapa kichake yupo kichake basi kumbe kama inafuata sasa nilikuwa namsikiliza anasema anatamani Bwana John Heche anatamani kuona kwamba ile kesi inaisha. Matamanio yake yani anatamani yani hata ukisikiliza jana wakati tunafuatilia pale
walikuwa kimtetea Lissu walikuwa kitamani endelee pale ili jambo limalizike, lipatiwe uamuzi, sababu naamini huko mwisho unatakiwa kufikiwa. Upande wa Chadema unaamini kwamba hii ni kesi ya kisiasa? Chadema ni kesi ya kisiasa. Ndio maana wakati mwingine wanaomba bwana, hizi kesi nyingi ambazo ukishasikia upelelezi unakwenda, ndio maana kaona hoji pale jana, kwa nini tumeleta mtu mahakamani akaja timaliza upelelezi na nini. Kwa hiyo tunazungumza sauti tunaiona live, umeiona pale, ndio maana hata pale Simona waliomba pia kuahirishwa, wakili wa upande wa jamhuri bwana, kuahirishwa kwa kesi kwa jamaa sana mahakama bwana, tumefuatilia tumeona. Kwa hiyo hatudanganywi sasa, tumeiona. Wewe mtu atuokoti sasa hivi. Wewe mahakama tuendelee hivyo hivyo tu. Nipashe wanauliza Mbowe kuibukia Chauma. Ukimya washtua. Bana ukimya wa Mbowe umeshtua. Watu ambao pia natamani kuwaona kwenye mahakama wakifuatilia hii kesi. Lakini kwa nini Freeman Mbowe pia natamani hivi alionekana hata moja labda wapi mahakamani? Hapana. Tulipata taarifa tu kwamba aliwahi kwenda gerezani pale. Taarifa haikutoka picha wala tukio wala statement ya chama, lakini au inawezekana ameamua kuchukua likizo ndefu ya imekuwa ndefu sana. Tangu uchaguzi. Kwa ndefu sana. Mwezi wa ngapi? Hajazungumza na vyombo vya habari wale. Yaani hajazungumza na vyombo vya habari. Hajaonekana kwenye hizi za vyama vya siasa. Yaani hapo sehemu ya pili. Alafu hili la mahakamani nafikiri alionekana kuna ile, nafikiri kuna msiba kwenye msiba. Sawa, si yule ulienda kule, inawezekana labda, yani kwa maana kwamba tukio la kijamii ule si ulienda kule, lakini wapi ule si ulikuwa Moshi yule ule msiba ule msiba ulienda kule, kule ndo tukio ambalo la kijamii linaonekana mbele ya macho ya umma. Sasa kwa Nipashe wanasema tangu Januari 22 mwaka huu Mbowe hajaonekana kwenye jukwaa lolote la kisiasa wala vikao vitatu vya kamati kuu ya Chadema. Ndio hilo sasa, kiwemo kimoja kilichoitishwa na Lissu kabla ya kukamatwa. Hajafika Mbowe, na ndio watu wanaenda mbali zaidi, mbona mahakamani anaongeza pia hata mahakamani pia hatujamuona Mbowe. Maana angeonekana wanauliza kwamba Mbowe sababu wajumbe wa kamati kuu wote tunawaona pale mahakamani, na yeye ni miongoni mwa mjumbe wa kamati kuu, tena wa heshima wa kudumu. Afu na mimi pia kuna kitu angeonekana pia mahakamani, sio tu mjumbe wa kamati kuu, lakini pia Mbowe ni miongoni mwa viongozi waliowahi kupata kesi kama hizi hivi karibuni, miaka ya nyuma. Kwa hiyo ana historia na kesi za aina hii. Ndio. Lakini uzoefu wake pia unahitajika kutoa mawazo kwa viongozi wa sasa wa chama, kwamba kwenye hili tulifanya hivi, pata hapa tupate majibu, au mimi nilitetewa hivi, au ilikuwa hivi, inafanania. Lakini ukitazama kesi ambayo nayo ilimalizwa kisiasa, si ndo nasema pia akasema ana haja kuendelea na sawa kesi. Lakini kikubwa ni kuonekana safi sana. Yaani umesikia mchungu, umesikia pia Boni alizungumza juzi Arusha ile kwenye bwana Mbowe, usikae mbali bwana, sisi tunakuhitaji sana, tuendeleze hizi mambo bwana. Lakini ile unajua ameongea mara mbili mchungu, kama ulimsikia aliongea kwenye sehemu kama ya wao kuonyesha wanamhitaji, alafu ya pili indirect way kama sehemu ya kumwomba kuwa naye, kama mmegundua kipindi anaongea nani Boni kama umegundua. Kwa sababu ile ya kwanza sisi ni sasa hiyo sinakuja kwa sababu maneno ambayo lakini inaonekana mchungu. Kwa mfano lakini kingine kinachonishtua kama sehemu ambayo sasa kinachonishtua zaidi mahakamani au wapi, kinachonishtua zaidi kingine mimi ni kuona makada wa Chadema waliokihama chama hicho na kwenda Chauma wakimtaja moja kwa moja kwamba ni wafuasi wake, alafu yeye hajatoka hadharani kuwakana au kuwakubali. Hiyo hata mimi naungana na wewe mjomba, inanitia wasiwasi. Ni kweli. Najua pia mwandishi wa Nipashe kwenye historia yake pia hayo ni maswali aliyojiuliza. Kwa sababu gani? Kwamba ukitajwa na watu kwamba jamani sisi tunaonewa kwa sababu ya John Lupokela, na mimi nitoke Pokela toka waseme sikiliza, hawa watu siwatambui, waongo au na watambua. Freeman Mbowe kimya, amenyamaza yuko kimya. Jibu unaweza akalitoka kujitokeza akafanya shughuli za chama, lakini nako kimya. Kwa sababu angeonekana kwenye shughuli za chama, angesema hawa wamemtungia, angesema wale waongo wale James, kama ambavyo tumeshasahau kuhusu Boniface Jacob kwamba yupo ndani ya chama. Joseph Mbilini tunajua ni yuko kwenye chama, anafanya shughuli za chama, hatumuoni mwenyekiti mstaafu. Kocha umma unajinasibisha na Mbowe. Yaani ili kuua yanayozungumzwa ya Chauma
inatakiwa mheshimiwa mstaafu aonekane kwenye shughuli za chama, aonekane kwenye harakati kama hizo. Mwenyekiti wa Chauma akiulizwa kuhusu kumpokea Freeman Mbowe anasema angefurahi kuwa naye, hata kataa akimpokea. Kwa haya ni maswali ambayo mjomba wewe unabaki nayo. Alafu Nipashe amesema ukimya umeshtua. Soma kwenye Nipashe ukurasa wa 4 wameandika kwa ukubwa kabisa taarifa hiyo bana. Hivi kwa mfano wewe ndio uko ndani ya Chadema sasa, afu ndio kiongozi. Alafu kiongozi mwenzio anapiga buyo kama hili. Huyu na wasiwasi huko. Wasiwasi wa nini? Kwamba hii chuma mbona kama inaama hii? Kuama vyama hiyo jambo la kawaida. Lakini kuama kwa Freeman Mbowe itakuwa sio jambo la kawaida. Aliama Ruasa. Mchungu au baada au mchungu tamdani baadaye. Tukichambua kidogo mchungu. Sio jambo la kawaida. Tukichambua kidogo, tuache kuchambua ukimya. Tuchambue Light kama angekuwa ameshiriki kwenye haya. Ukimya ungeonekana sio issue tena. Kama angekuwa ameshiriki ingeonyesha solidarity kwa watu. Unajua watu wamekuwa na maswali mengi kwa sababu ya hayo mazingira ya kisiasa. Umeelewa? Kuna matukio fulani ya kesi, ya operations za chama, vikao vya chama, anakuwa aonekane. Kwa mtu yoyote yule ambaye anafuatilia siasa lazima aweze kujiuliza. Sawa? Lakini mimi ukiniambia kwamba mtu kwa machama waliama viongozi senior wengi sana katika nchi. Aliama mheshimiwa Lowassa 2015, aliama mheshimiwa Mani hayati kupozea mambo nje ya gombea urais ACT Wazalendo. Kwa aliama watu wengi. Inaweza ikawa naweka kwenye wakati gani sasa hivi viongozi wa Chadema? Kama hii ambayo mstaafu anakuwa kama ukisikiliza clip nyingi za mstaafu. Inakuonyesha kabisa kwamba yeye na chama chake ni kama bicho na mwenge. Ukisikiza ukifukua zile clip makaburi ukiangalia kwamba mwenye anasema kwamba chama tumekijenga kwa nguvu nyingi, hii chama hata kiondoka nane akiwezi kufa, hii chama kina viongozi wengi. Ukisikiza hizo clip sawa, lakini kwa mazingira sasa hivi na mimi sidhani kwa mwanasiasa akiamua kwamba chama huwa anapiga hesabu nyingi sana za kisiasa. Unajua inawezekana kwa hiyo mstaafu anapiga hesabu. Of course, hesabu ni siasa. Muda mrefu sana. Hesabu ni siasa. Kuna kitu kuna sayansi sasa kinaitwa political opportunist. Yaani unatazama mazingira ya kisiasa na maamuzi yako ambayo utachukua yaweza kuita athari gani kwa faida zako za kisiasa. Kwa hiyo inawezekana mstaafu akitoka pap ujue katoka. Kwa hiyo mstaafu anaweza kaa labda yupo kimya, labda ni hesabu zake za kisiasa. Maamuzi labda ambayo anataja labda kuhama chama ni hesabu za kisiasa, kubaki ndani ya chama. Kwa hiyo mwanasiasa makini na mwanamikakati lazima apige. Na sasa hivi kwa mfano mimi nimeanza kushuhudia kuna wanasiasa wanatumia hizo political opportunist. Yaani ukitazama huyu anatumia mazingira ya kisiasa au changamoto za nchi kama faida yake ya kisiasa. Na mwanasiasa mzuri anatumia matukio kujijenga kisiasa. Cha kushtua kingine pia mjomba, wakati tunamalizia huu mjadala, Chadema walifanya ziara kaskazini ambako huko ndo tunaamini ndio chimbuko, ndo nyumbani kwake. Tulitarajia pia tumuone akiwakaribisha. Mara ya kwanza tangu nimestaafu wenyekiti, mmekuja kwangu basi. Ulitarajia hivyo. Mimi nilitarajia pia viongozi waende kumtembelea. Kama walivyoenda kwa hayati Ndesamburo pale walifika. Umeona vizuri, ndo na mimi kwa hivyo najiuliza. Labda kuwepo, you never know. Sasa yani kwa sababu gani? Tuko nyumbani kwa mheshimiwa mstaafu. Kwa sababu gani? Ngoja kwanza, kwa sababu gani? Mimi nimefuatilia ziara kaskazini. Leo alikuwa anakaa pale kwenye garden ya Mbowe pale. Ukisikiliza ziara ya kaskazini ya Chadema. Kwanza huwezi kudinai imekuwa na mafanikio makubwa sana. Ukiangalia katika picha ya nje. Sawa Na paka alipoenda kwenye jimbo lake mheshimiwa Mbowe, jimbo la Hai, inakuonyesha vile vile kwamba ilipata mafanikio makubwa sana. Sasa hiyo hotuba ya mheshimiwa Boniai nayo katika kumuomba mheshimiwa Mbowe kwamba njoo sisi ni vijana wako umetujenga, ambapo yeye yupo vile vile ilipeleka ujumbe kwa Chadema. Sawa Lakini hoja msingi ni kwamba sawa kwa hali ya Chadema jinsi ilivyo, ukitathmini sasa kwa sababu ndio swala msingi, ukitathmini hiyo hoja ya no reform no election imefanikiwa kwa kiwango gani tangu ameianza bila uwepo mwenyekiti. Kwa sababu of course mwenyekiti kweli sasa hivi hayupo. Nani mwenyekiti mstaafu na maanisha? Mwenyekiti ambaye anaongoza chama yupo gerezani. Chama kinaongozwa na mheshimiwa Heche. Huko alipopita ukifanya tathmini umefanikiwa kiwango gani kama chama? Na nafikiri katika vyama makini nafikiri hivyo watakutana kuzungumza barua ya wanakutana. Lazima uweze kumeasure kutathmini kwamba je, hichi nilichokianzisha tumefanikiwa vipi? Mimi na swali moja tumalize hili. Nani anapaswa kumfuata mwenzake
kati ya nani anafuata kumfuata mwenzake. Wewe hapo mjomba umenipata kidogo. Mimi kwa dakika moja. Nani anafuata? Hakuna. Mbowe ni mwenyekiti wa kamati kuu. Mwenyekiti ni mjumbe wa kamati kuu. Mbowe ni mjumbe wa kamati kuu. Ukisoma katiba yao nini ya chama tena wa kudumu. Sasa inapo lakini ana heshima yake. Of course. Mstaafu. Yeye ni muasisi wa chama. Sawa. Sasa vinapoitisha vikao vya chama, wajumbe wanajulikana. Wanatakiwa waje. Sasa unasema Mbowe ndo anatakiwa ifuate chama. Yaani ni swala la utaratibu, sio swala la kufuatana. Sasa umesikia? Ngoja kwanza kwa mfano. Louis CCM juzi wamefanya mkutano mkuu wa chama. Wewe kama ni wewe mwana CCM una jukumu la msingi la kuja. Sasa huyu katoka kwenye kuvuka, yani katoka kwenye sasa kuachia kiti. Kwa nafasi yake ni mjumbe wa kudumu wa chama. Sasa ukisema kama nani anamhitaji mwenzake, sio kumhitaji, ni swala la utaratibu. Ni swala la utaratibu. Yani nani alipaswa amfuate mwenzake? Mbowe anatakiwa kufuata chama. Chama si taasisi. Mbowe amfuati mtu, anafuata chama. Chama ni taasisi ambayo ina utaratibu. Chama kimfuate Mbowe baada ya uchaguzi. Chama akitaki kumfuata mtu. Chama kinatoka kwenye uchaguzi kuheshimu nafasi, akifuate chama. Chama kitaki kumfuata mtu. Yale leo kufuata Chama cha Mapinduzi. Yani kwa mfano kaka, yani kwa hiyo utakuja kusema Mbowe ni mkubwa kuliko chama. Haimaanishi hivyo. Ndio lengo lake. Lakini mwanangu kama chama kinaweza kukaa taasisi kubwa ikamfikiria mtu mmoja. Hapana. Maana hicho chama basi kinamsikiliza huyo mtu. Haya basi tuangalie habari nyingine. Maana naona mnanikabia juu kweli. Twende kwa Gwajima bwana. Gwajiboi. Sasa Gwajiboi ameandika sababu kanisa la Gwajima kufutwa. Mimi nafikiri hiyo tuweke kiporo. Au? Utaki. Nikupe sababu tu ile. Sababu tulioahidi watu hapa. Watu waahidi msikilizaji sababu, wamesema sababu kanisa la Gwajima kufutwa. Si barua ya msajili ilisema au sasa kwenye hii story ya Mwananchi na Nipashe pia naona wameandika, wameeleza kuanzia jana ile taarifa, lakini kote huko. Lakini kwenye taarifa hii ndani wamesema Mwananchi baada ya uamuzi huo wa serikali, Mwananchi limemfikia kanisani hapo Ubungo, ambapo imekuta maombi ya kufunga na kuomba yakiendelea jana hiyo. Lakini ilivyoanza, Mwananchi wanasema akiwa kanisani hapo juzi Jumapili, Askofu Gwajima aliwataka waumini wake wafanye maombi hayo maalum kwa ajili ya watu wanaotekwa, kutoweka bila kupatikana, huku baadhi wakikutwa wakiwa wameuawa au wamejeruhiwa vibaya. Awali katika ibada hiyo pia alianza kwa kuwaambia waumini waimbe wimbo wa Tanzania na kupenda kwa pamoja. Jumapili sasa hiyo. Mwananchi ameandika. Unajua kuna mstari mwembamba sana katika kile kinachoitwa kuchanganya dini na siasa. Kuchanganya. Kwa sababu hapo ni kutumia jukwaa la kidini. Aliongea siasa. Jomba. Kwani barua sinajieleza bwana? Achana barua kwanza. Mwananchi ameandika ilivyoanza. Sisi kuna barua. Au kuna gazeti? Sisi kuna barua. Barua ndo msajili wa sasa kiraia ndo ametoa taarifa rasmi. Sawa. Hizi kataa magazeti. No, taratibu. Hizi ni fikra za mchambuzi ambaye inawezekana diversity ya mawazo. Ngoja. Kwenye Mwananchi pia wanasema askofu huyo pia alieleza kushangazwa na wingi wa watu waliofika katika kanisa hilo, akisema naona leo mmefurika sana, inaonekana mna jambo lenu sawa sababu leo mmejaa mpaka nje kule. Na juzi katika ibada ya Jumapili watu ambao walikuwa live idadi 16 watu 16 walikuwa wanatazama YouTube live. Na nje pale kanisani palijaa pia. Kwa hiyo inawezekana. Na kwa mujibu wa Gwajima kanisa lake linaingia watu 70,000. Sasa kama likijaa watu 70,000 na watu ambao wanafuatilia live 16,000, unaweza ukafikiri kwamba ni watu wangapi walikuwa wanatazama. Na yeye amesema hapo, umemnukuu vizuri kwamba watu walijaa mpaka nje. Kwa kuna kitu watu walikuwa wanakitegemea kutoka kwa Gwajima hiyo Jumapili. Si ndio maana yake? Na hicho kitu bila shaka kitakuwa kimetoka akijatoka. Na hiyo kitu kutegemea kitu inajengwa na historia ya Gwajima. Anao utamaduni kwamba kuna mambo fulani yakitokea anakwenda huwa anakuja anatumia jukwaa lake. Sasa hiyo historia imekuwa ikiwa influence watu wengi. La kujiuliza kwa nini hapo kati aliacha? Swali la msingi sana. Hii swali la msingi sana, nani anauliza? Nani aliacha? Yaani kwa sababu umesema historia. Hakuwa na jambo. Sasa hivi amepata jambo tena.
Yani mimi nimewasomea sababu. Ngoja tuanze. Umetusomea ilivyoanza. Wananchi wewe umeisoma. Maana hapo lazima wajue. Ili tukumbushane sisi gazeti la Mwananchi limeandika sababu yaliyotokea Jumapili na yaliyotokea jana. Gazeti la Mwananchi. Ukisoma barua ya asasi za kiraia ni kuchonganisha wananchi na serikali. Lakini pia issue ya nini hiyo? Mahubiri of course. Muone. Kwa hiyo historia yake inamuonyesha. Kwa hiyo historia yake imekuwa ikivutia wafuatiliaji ambao wanamuamini. Pale ambapo matukio yakitokea huwa anakuja kurespond. Sasa watu 16,000 na watu 70,000 ambao inatajwa walikuwa unasikiliza. Vile vile ikapelekea watu wengi kuvutiwa kwamba atasema nini. Basi bana, sisi tunaamini katika mamlaka na sisi tunachosubiri kama kutokana na taarifa nyingine. Uzuri barua imeeleza wana hapo mabasi 177 ya mwendo kasi mwekezaji kaweka pale. Jana nimeona hiyo taarifa mwekezaji ameweka pale, sio taarifa ya kuacha kusema kwa sababu kilio tuliwapiga sana. Sasa tulizungumza sana hapa kwa sababu mwekezaji mpya kununua mabasi 177 mwendo kasi. Safi sana bana. Muda miaka 12. Nimekuwa nikiwatafuta sana rafiki zangu ili tuyajenge. Maana kiukweli kwenye mwendo kasi kuna shida sana. Jana alikuwa akizungumza pale msajili wa hazina Mchechu. Kwa pia amesema sekta binafsi sasa itapewa kuendesha mwendo kasi. Safi. Nishazungumza hapa kwa jamani, yale ya serikali atakuwa anafanya kazi na anafanya kazi. Sasa jamani, jambo likiwa mfupa mgumu sana huu. Kuna watu wanaweza kutafuta hela vizuri ya hebu tuwapewe, tukachangana nauli imeshuka kidogo pale tukapambania sasa kuwahudumia wananchi. Kabisa. Mambo yanawezekana ya bana. Serikali yaanza kununua ARVs, bajeti ya afya ikifika shilingi trilioni 1.6. Ipo pia kwenye magazeti yote. Wizara ya afya baada ya tamko la Trump lile. Lakini pia kwenye Habari Leo ameandika mageuzi mashirika ya zaga hiyo bilioni 900. Soma pia kwenye Habari Leo na taarifa nyingine nyingi. Pia nimeona NHIF yashtuka upigaji bilioni 5.7. Nikwaje tena? Kadi za wanachama 983 zasitishwa. Trilioni 1.6 kutekeleza vipaumbele 10 vya afya. Moi yaanza tiba kwa akili mnemba, kisukari cha pungua, unene waongezeka. Unene waongezeka. Kwa mjomba umecheka sana. Unene ni ishara ya nini ukiongezeka? Kwamba watu wanakula vizuri ama wanakula vibaya? Mimi naona ukizidisha sana msosi. Ukila vibaya. Ukila vibaya. Ukila vibaya. Ila vibaya vipi? Yaani ukila tu, yaani kula. Ufuate balance diet. Kula. Jomba jiangalie. Mimi nimewahi kusema unene inategemea pia na mwili wako pia. Wengine unene usiponenepa unaonekana unaumwa. Ni kweli. Ukiwa umemba sana na nini bana? Huyu anaumwa huyu. Haya bwana, nimeona maoni mbalimbali ambayo umetuandikia msikilizaji wetu, na shukrani sana bwana kwa mtazamo wako kwa wale ambao tulikuwa tunayazungumza. Nimeona mengi sana hapa mkituandikia, wako wengine bwana wakituandikia kuhusiana na hilo ambalo limeandikwa kwenye magazeti. Maana lazima tuseme sisi tumetoa kwenye magazeti na hata magazeti. Wino mzito hata hicho ambacho umekiona hapa. Mjomba ametoa kisa sijui Jumapili nini. Magazeti. Ni imeandikwa. Ulikuwa ni wino mzito. Wino mzito sasa. Sije kawa tena kwa mambo mengine wino mzito lakini pia nimeona ambao ulituandikia tangu asubuhi na mapema kabisa hapa. Lukando ametuandikia naye anasema yuko pamoja nasi maana Lukando. Lakini Kijaboi Tanzania kutoka Dodoma pale anasema Tanzania wananchi bwana tumepewa nafasi ya kuwachagua viongozi lakini hatujawahi kusikilizwa wengi wetu. Anasema tuko pamoja mpaka tamati. Kuhusu swali letu la kwamba wewe unasikilizwa maoni yako, siasa inakusikiliza. Anasema akishapiga kura wengi wao wanamtupa na kutokumsikiliza. Mtazamo wake anaitwa kauli moja pole kwamba yani usikae mbali na kuhoji. Yani kishamchagua mtu unao uwezo wa kumhoji chochote. Yani ukiona kitu mhoji, bwana mbunge wangu nimeona hili bwana, hebu niambie nini kinaendelea. Yani usijitenge na ule wachagua kwa sababu wewe ndio umewapa hiyo nafasi walionayo. Kutoka Mwanyaya Kigoma pale East Africa Radio nawafuatilia vizuri kabisa mpaka tamati. Baraka Rabani kupitia YouTube channel yetu, na wa mwisho kupitia YouTube sasa hivi ni Rajabu Hamad. Mjomba utausoma ujumbe wake ambao ameuandika. Haina Usitoke.
Baki hapo hapo. Tunalipa bill. Dakika 0 tu. Tunarudi. We got the DJs. You're listening to McKay. DJ McKay. Allah. Allah.